Sasa sisi kama familia tunashangaa sana. Tumesikia tu asubuhi tukaona maasikali na wapomoaji. Hii ni amri ya Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi ambayo ni Mahakama ya Ardhi. Taarifa hii na ripoti kutoka jijini Mwanza, wilaya Nyamagana, mtaa wa Temeke, kata ya Mhandu, ambapo kamera ya News Update Media imemulika tukio la nyumba 18 kubomolewa kwa amri ya Mahakama ya Ardhi kufuatia mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 20. Leo hii zoezi la bomoa bomoa limeendeshwa na kampuni ya udalali Namage Auctioneer and Property Managers, ambayo iliteuliwa na mahakama kutekeleza zoezi hili juu ya kesi namba 31 ya mwaka 2007 kati ya jumuiya ya Kiislamu The Registered Trustees of Islamia Education Foundation, yaani bodi ya wadhamini waandikishwa wa mfuko wa elimu Islamia na Masumbuko Sengerema, ambaye ni maarufu mganga wa kienyeji. Kufuatia kesi hiyo, inaelezwa mahakama imempa haki jumuiya ya Kiislamu The Registered Trustees of Islamia Education Foundation, ambayo inamiliki shule za Islamia iliyopo pembezoni mwa eneo hili. La haula. Pasi na kujali mahali hapa ni kwa mganga wa kienyeji, zoezi limeendeshwa bila woga na kila nyumba iliyokuwa ndani ya kiwanja hicho cha mgogoro iliambulia kuondoshwa. Sasa Ali ni balozi wa eneo hili kwamba ilikuwa ni mgogoro wa muda mwingi wa baina ya mganga na shule ya Islamia. Kwa kweli mimi kwa nilihamia hapa mwaka 2008. Hiyo 2008 nimekuta huu mgogoro. Kwa kweli sijui, ila ni yale kwa wazoefu wanavyosema ni mgogoro wa muda mwingi. Umetumpeleani takriban kabla hata miaka 20 hata 20 nafika toka huu mgogoro umeanza. Lakini baadhi ya watu wanaongea wa majirani wa karibu wanadai kwamba ile eneo haki ni ya mganga, ndo wanavyodai. Mimi sijui wanavyodai. Hata hivyo, upande wa pili, familia ya Masumbuko Sengerema imefunguka juu ya maamuzi haya. Storia hapa, kulikuwa na kesi Masumbuko Sengerema na Islamia. Kesi yenyewe mpaka sasa hivi bado inaendelea, iko tarehe 23 mwezi huu. Leo hii tunashangaa sana tena kuona maasikari na wapomoaji kuja kupomoa nyumba zetu. Huo ni uonefu, tunashindwa kabisa kuelewa. Unaona, tunashindwa. Unaona, mpaka sasa hivi nyumba zinaendelea kuchomwa, na hii shamba hili ni la kwetu, na unaona makaburi yote yapo, wazazi wetu wamezikwa pale. Lakini tunashangaa wanapotuletea barua anasema tumelipwa. Ya sisi tuseme ni wazawa. Ni wazawa, bado yako polini. Wazazi wetu wanaishi hapa, wamefia hapa, wamezikwa hapa. Na mpaka sasa hivi wewe kama mwandishi wa habari unaona makaburi yapo. Kuna watoto, kuna wajomba, kuna wajukuu,
wapo. Vuta ni kuvute inatokea kulingana na vyombo vya sheria na muamala wa serikali umekuwa sio uaminifu, kwa sababu sisi vuta ni kuvute inatokana na fidia. Sisi fidia hatujalipwa. Tuna kesi zaidi ya miaka 28. Fidia hapa hatujui kulipwa hata shilingi 10,000. Ila imetengenezwa kedivocha ya shilingi 800,000 kwamba tulishawahi kulipwa 800,000 hapa ambapo ni 2003. Hiyo 800,000 hatujawahi kulipwa. Eneo letu lina heka 8 na lina nyumba zaidi ya 10 na kitu. Sasa huwezi kaniambia nyumba zaidi ya 10 na kitu ukalipa fidia 800,000. Kwa ndo maana tumeshaenda kwa wanasheria. Baada ya hatua hii familia tumeshakaa, wakati wanabomoa si tumeshakaa, na hatua tuliyochukua kwanza tutakutana mahakamani tarehe 23. Kingine tutaenda uongozi wa juu mpaka uongozi wa rais, kwa sababu tumeshamwandikia barua rais. Teo Sengerema Madiba. Yaani kitu kinachoendelea hapa, hii kesi ina miaka 28. Waziri wa ardhi tulienda Dodoma akasema anakuja. Alikuja, akatuma wakilishi wake, waliondoka jana, tukayamaliza. Lakini leo tumeshtukia watu wanakuja kubomoa, hamna mwenyekiti wala mjumbe wake. Hatuna taarifa yoyote wala kujiandaa hivi tutaenda kuweka mizigo yetu wapi. Tuko nje ya hapa, leo tunalala nje, wanafunzi bado shuleni. Lakini zuio leo mdogo wangu amelifuata mahakamani. Hatujui kinachoendelea. Paka sasa hivi hatujui. Hatujalipwa hiyo fidia wala hatujaiona. Namba ya kiwanja ilikuwa 500 na 580 sijui vizuri. Lakini sasa hivi wametoa hati tena nyingine. Eti walichukua kiwanja 97. Hiyo 97 hawajawaona wala bado wako poli ili maeneo. Lakini kesi imeanza 98. Huyu msimamizi wa mirathi, yeye ni msimamizi wa tatu. Wawili wameshatangulia mbele za haki. Yeye amesimamia akaikuta nini? Kesi. Niko hapo mwandishi. Naweza nikaribu. Asante. Leo hatujui kwa kulala. Alafu wanatuambia hadi minyao wanafeka. Hamna watu juu. Hamna mtu. Hata hivyo, News Update Media imefanya jitihada za kuitafuta kampuni inayotekeleza zoezi hili na kufanikiwa kuonana na mkurugenzi ambaye anadai kampuni yake inatekeleza kwa mujibu wa agizo la mahakama. Kisha, hii ni amri ya Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi, ambayo ni mahakama ya ardhi ambayo iliniteua mimi kama dalali tangu mwaka jana kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili katika maeneo haya yaliyovamiwa. Ni kesi namba 31 mwaka 2007 kati ya Jumuiya ya Kiislamu, the Registrar Trustees of Islamia Education inayopatikana Nyakato na Masumbuko Sengerema. Kwa kifupi, tunatekeleza amri ya mahakama kwa ajili ya kubomoa maeneo watu waliovamia. Na zoezi hili, kesi ilishaendeshwa tangu miaka mingi. Ilishatoa maamuzi tangu nafikiri tangu mwaka 2019 na 2023 mwezi wa 9 ndio nikateuliwa kuendelea na utekelezaji. Pamoja na changamoto zilizokuwa zimejitokeza, tulikuwa tumewapa muda wa kuondoka wenyewe kwa hiari yao. Kwa kuwa walishalipwa fidia, kuna makaburi kama mawili hapo juu, walishalipwa fidia na familia nzima. Hivyo basi tuko hapa kwa ajili ya utekelezaji wa kukabidhi eneo la Islamia, the Registrar Trustees of Islamia Education ya Mwanza. Kesi ingelikuwa iko mahakamani, nafikiri ningelikuwa nimepata stay order. Na mpaka sasa hivi ninaendelea na zoezi, sina oda yoyote ambayo imenizuia kutekeleza amri hii. Na Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi, Wilaya ya Mkoa wa Mwanza
hawajanipa amri ya kusitisha zoezi hili kwa sababu wao kama wao Baraza la Ardhi ndiyo walionipa amri ya kuondoa wavamizi katika eneo la Registrar Trustees of Islamia. Mtazamaji, usiache kufuatilia mwendelezo wa taarifa hii. News Update Media itahakikisha inawatafuta upande wa pili jumuiya ya Islamia kujua undani wa mgogoro huu ambao matunda yake ni bomoa bomoa. Hii ni News Update Media na mimi ni Loveness Rajab. Thank you.